Hivi wewe ni nani? Bwana wewe bwana, unataka kunijua mimi nani? Sikia. Si ndo vijana wao sio bwana hapa mtaani. Ha? Nazagamua mke wa jamaa, jamaa limesafiri. Allah! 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 Niache. Kwani unazuia? Kwani unanizuia kuuliza? Acha hizo, mke wangu kaenda dukani akirudi atakukuta. Mke wako nani? Mke wako nani? Mke wako nani? Huh? Yaani wewe unaja nyumbani siku tatu, alafu unachukulia poa, umekaa una mke wako, unamthamini sana mke wako kuliko mimi, si ndio? Oh. Nenda, mimi nitakuja. Ukibaki hapa mke wangu kaenda dukani akirudi atakukuta. Wewe nenda, mimi nitamwaga nenda msibani. Unamthamini mke wako kuliko mimi? Hilo ndo swali langu. Amna, lakini ni hivyo tu, wewe nenda, mimi nakuja, nakaa wiki nzima. Nataka nikakae pale mke wako akija anikute. Oh. Sikilize basi, nisikilize. Mbona unataka kunielewa jamani? Mimi nifanyaje mpaka unielewe? Wewe nenda, mimi mke wangu ninamwaga wiki nzima nenda msibani. Mimi nakuja kwako nakaa wiki mbili. Nenda. Sasa. Naenda nyumbani. Kabla jua halijazama. Na siku hii ikaisha. Huh? Nisipouona mguu wako nyumbani kwangu. Usipiane lawama. Kwa Mungu tena. Ya, nenda. Allah. Mke wangu, kama nilivyokuambia kwamba rafiki yangu ameshua na kaka yake na ule msiba unasafirishwa. So inanibidi na mimi niende. Huh? Asa hapa mimi ninakuacha au wewe, kila kitu ambacho kitakuwa kina utofauti utakuwa unanipigia mimi nitakiclear, sawa? Haina shida, ila tu mpe pole rafiki yako. Hamna shida, salamu zimefika. Chingine cha kuongezea, inabidi uwe mwangalifu sana. Manake kuna vijana kina dunga mawe wa chelewi hapa kuja kuibaiba. Mimi hilo swala silipendi. Manake unapenda sana kukaa na mashoga zako huko, unajisahau hapa nyumbani. Sawa. Okay, nisimalize mambo mengi, inabidi mimi nikuache. Sawa. Ila hata mimi sikusindikiza. Hamna shida, mimi mwenyewe kwani nataka kusindikizwa bana. Halo. Sasikia, kuna kitu nataka nikwambie kizuri. Ubwege amesafiri. Unajua anakaa muda gani? Ndani ya wiki mbili. Njoo tu enjoy. Niko hapa nyumbani. Oh. Sasa hivi basi. Allah. Ala! Ala! Baby, mwanangu anaenda wapi? Nishafika tu mapema. Wewe si umesema jioni nije? Mimi ndo nimekuja, nimemwaga. Hah? Nimemwaga mke wangu. Ongea taratibu. Nimemwaga mke wangu kwamba mimi nasafiri naenda msibani wiki mbili sipo. Nimekuja ukao wiki mbili. Wewe si ulikuwa unalia wewe, sijui nini na nini sisi. Sikiliza. Wangu amerudi. Na ninapokuambia dakika hii uko ndani. Sasa, kusanya hizo mbalija zako, uende nyumbani kwako. Nitakapohitaji nitakuita. Mume wangu amerudi, nimemaliza. Sasa mimi nenda. Mke wangu namwambia nini? Wewe mbona kama hivyo tabia mbaya? Nenda bana. Na yeye mume wangu akikuta hapa mimi nitamwambia nini? Afu tusipigane makelele, umesikia? Nenda. Kama ambavyo mimi nilikuwa nakuhitaji nikawa nakukosa, na ndio leo hivi nalipiza na wewe. Allah. Nenda. Sema hizo hapo tabia mbaya hizo hapo. Utamavi mnaongea. Wewe ni nani? Bwana wewe bwana, unataka kunijua mimi nani? Sikia. Si ndo vijana wao sio bwana hapa mtaani. Oh. Nazagamua mke wa jamaa, jamaa limesafiri mwanangu ili. Nimeenda Songea msibani. Kuanzia asubuhi nazagamua. Huh? Mchana nazagamua. Sasa hivi hapa hii jioni. Nimetoka kuzagamua, kaniambia oo, mdomo unanuka, piga mswaki, nkuchumchum, kasema, hilo tu. Oya, hizo la zake.
Yani paka mswaki wangu natumia na ulo langu. Nyumbani kwangu mke wangu. Oh. Subiri nikitoka Songea hiyo baada ya wiki mbili utanijua mimi ni nani. Allah! Allah! Allah!